Unapokata mtu wa miaka 60, miaka 40 leo, umeuingiza kwenye shimo, umetengeneza mkaa, tena kwa teknolojia ambayo ni haribifu, unaweka tani 10, unakuja kupata tani 1 ya mkaa. Ah, unatarajia nini? Ni uharibifu mkubwa. We need to change that scenario. Sustainable end use huku kwenye maisha yetu ya kawaida. Ili tuweze kuokoa misitu ya asili. Bado hali kwa kweli inatisha na ndio ukame unaongezeka. We can't capture rainfall kwa sababu misitu kama nilivyosema inachangia katika kuleta mawingu, katika hydrological cycle. Sasa mawingu yanapotoka na unyevunyevu huko hapa yanaenda maili nyingi. Hakuna kitu cha kuyapandisha juu ili uweze kutengeneza ile uzito. Kwa sababu katika hydrological cycle yanapotoka baharini yamebeba ndio unyevu lakini bado ni light. Yanapopanda juu zaidi yanakondensi. Ndio unaona yanakuwa mazito meusi. Sio tena meupe meupe, meusi. Sasa yale meusi ndio yanafika mahali kwamba yale maji mawingu hayawezi kuhimili kukaa nayo. Mvua zinafani na nyesha. Sasa that process ndio tuna ipoteza. Ndio maana kwenye jangwa huko hawapati mvua za kutosha kwa sababu hiyo process haipo. Sasa we should not create hiyo scenario. Mimi sikatai kwamba watu wasitumie rasilimali misitu au rasilimali maji na samaki, lakini iwe katika njia ambayo ni endelevu. Tusimamie. Nikikwambia hapa usiweke mguu, usiweke mguu. Mguu wako ni pale.